Alliance. Sasa, kwa nini ujiunge Alliance Moshi Global? Katika biashara Alliance Moshi Global ni biashara ambayo inahitaji nguvu ya watu wawili tu. Huko mbele utapata kuelewa vizuri. Faida nyingine ni kwamba ukianza Alliance Moshi Global kuna mfumo wa malipo ya kila siku. Unaweza kuanza 960,000 ukiwa na account moja, 2,200,000 ya Kitanzania kwa siku au 6,700,000 kwa siku ukiwa na account saba. Hizo ni pesa za Kitanzania. Lakini faida ya tatu ni kwamba kwenye kampuni yetu tunasema kuuza ni hiari. Kwamba marketing plan ya hii kampuni ni kwamba hivi ukijiunga kwa member ukishapewa virutubisho vya afya, lengo kubwa ni kwamba wewe kama wewe utumie kujiga afya yako kwanza, kuimarisha afya yako, ili ukianza kutengeneza hizo pesa milioni sita kila siku, hizi pesa zizo kusaidia katika kutimiza malengo yako. Kwa sababu mimi ninachoamini na kampuni tunavyoamini ni kwamba mtaji wa kwanza ni afya yako. Lazima una afya madhubuti, hapo ndo tutaweza kupigania na kutimiza malengo yako, kwa sababu kama afya yako ni mgogoro, hata malengo yako huwezi kuyafikiria na utaweza kuwa na ile nguvu ya kuweza kupambana kupata malengo yako, kwa sababu afya ni mgogoro. Kwa hiyo first priority lazima una afya bora, ndio tutatumia business strategy kwamba kuuza ni hiari, yani virutubisho kuuza ni hiari. Lakini faida ya nne kwa kwanza, hii biashara ni biashara ambayo tunasema hakuna malengo ya mwezi. Sio lazima kila mwezi uje ofisini kuchukua bidhaa, utakuja kwa utashi wako. Unapenda bidhaa fulani, labda ni kahawa, utakuja kuchukua kwa utashi wako. Unajiongoza wewe kama wewe, kwa sababu kila mtu anayejiunga ni mtu ambaye amechoka maisha anayoishi na anataka kubadilisha maisha yake. Kwa hiyo lazima huyu mtu atakuwa na msukumo kutoka moyoni mwake wa kujinsa kujenga biashara yake. Faida ya tano ni kwamba ukianza biashara unakuwa ni mwanachama wa milele, usajili wa kudumu. Kwa hiyo wanachama wako unaweza kuurithisha kwa mke au mume au watoto wako, na wenyewe kaendelea kwa na huo wanachama na kurithi zile hela zako. Kwa mfano, labda ni mwanaume au labda ni mwanamke, umeanza biashara, umejenga biashara yako ikana kuingiza milioni 6,700,000 kila siku. Ikifika muda unakaribia kuondoka duniani, unaweza kumshia mume wako au mke wako au wanao, na wataenda kutengeneza pesa kama ulikuwa unatengeneza wewe. Sasa kama wewe mtu uliomzidisha akiwa ni jembe zaidi yako wewe au mchapakazi zaidi yako wewe, hela zake zina uwezo wa kuongezeka. Kwa hiyo maanisha nini? Kwamba jasho lako ukiingia kwenye Alliance Moshi Global, jasho halipotei bure. Unaweza kuhalisisha kwa wazazi, ndugu, jamaa na marafiki. Kwa hiyo ile pesa yako itaenda kusambaa kwenye nini? Kwenye damu yako. Faida ya sita, hii biashara unaweza kuingia na account zaidi ya moja. Kwa mfano, unaingia na account moja ambayo una account moja maximum kwa siku, unaweza tenza 960,000. Unaweza kuingia na account tatu ukatengeneza 2,200,000 kwa siku, au unaweza kuingia kwa account saba ukatengeneza 6,700,000 kwa siku. Kwa hiyo hapa ni choice yako wewe unataka kuingia na account ngapi. Lakini jinsi unaingia na account nyingi ndio unaweza kutengeneza pesa nyingi zaidi. Kwa hiyo hizi ndio faida sita ambazo unazipata kama ukiamua kujiunga na kampuni ya Alliance Emotion Global. Sasa jinsi ya kujiunga, njia ya kwanza unaweza kujiunga kwa account moja ambayo nitajua ni shilingi 500,000, na ukijiunga na 500,000 unapewa mfuko kama unavyoona hapo kwenye picha, wenye hizo bidhaa za sahani ya shilingi 500,000. Huyu mtu anaweza kutengeneza hapo 960,000 kwa siku. Kuna wengine wanataka kuanza kuingia na zaidi ya account moja, kwamba wanaingia na account tatu. Kila account ni shilingi 500,000. Kwa hiyo ukiingia na account tatu inamaanisha kwamba umeingia na mtaji wa 1,500,000, kwa sababu kila account ni shilingi 500,000. Sawa. Wengine wanataka kutengeneza hela zaidi. Hawa wanaingia na account saba, utapewa mfuko saba kama unavyoona hapo nyuma. Kila mfuko au kila inanilia account hapo ni shilingi 500,000. Kwa hiyo 500,000 mara 7 ni sawa na 3,500,000. Sawa. Kwa mtu anaingia na account saba ndo anabidi aingie na huo mtaji wa 3,500,000. Kama una huo mtaji, this is the best option kwanza nayo. Sasa jinsi gani unatengeneza pesa? Kuna njia sita za kutengeneza faida kupitia kampuni ya Alliance. Njia ya kwanza kwa haraka haraka ni njia ya mauzo au rejareja. Kumbuka ukishakuwa mwanachama, hii bidhaa mama ambayo ni C24/7 Complete Nutrition kwa masaa 24 kwa siku saba, kwa bei ya mwanachama unapata kwa shilingi 1,055 ya Kitanzania, bei ya kuuza ni shilingi 1,055 ya Kitanzania, na hapo utakosha tenza faida yako ya shilingi 20,000 kama faida yako. Hii unaingiza kwenye mfuko wako na unaitumia wewe kama wewe. Kwa uzuri tulichosema hapa kwamba hakuna malengo ya mwezi, kwamba sio lazima kila mwezi uje ofisini kuchukua bidhaa. Utakuja kuchukua bidhaa kwa utashi wako. Aidha umepata mteja, utakuja kuchukua kwa bei ya member, utaenda kumuuzia kwa bei ya kuuzia, utatengeneza faida utaweka mfukoni mwako. Sawa? Yes. Kwa hiyo kwa hamna malengo ya mwezi, na maanisha kwamba hamna monthly quotas, sio lazima kila mwezi uje uchukue bidhaa. Sasa hii ni njia.